Mbala mso mbala, mulese na haba zungwe waka. Hey, Peter, kye bareko. Mbala mbiwa. Mzee yari uwa. Mbala mso mbala, mzee yari ya mnimira, wata hali maari mako. Hali mnimiro. Hey, hali mnimira. Mbala mso mbala. Mbala mso mzungu. Hey, waba, mnirira, mulese na haba zungwe waka. Hey, mzee. I'm going to say, Mzee mpake takari yange. Kwa huli ya mkana kwa hukira. Mzee ya teka lisafotani soti gaba. Kamuweke takari kwa hukani. Mzee mpake yange kubaino mchawe siso wana na bera yo. Zenenda kulima. Kwa ngeende kampala pe takari yange. Mzee ikamba teka upimine keri yange. Mzee takari yo. Genda mateka. Mzee mpake yange. Mzee mpake yange.